Kwa majina naitwa Mark Wanjala, County Commander Migori. Leo mwendo wa saa 9 usiku at the County Assembly mpata habari ya kwamba the Speaker of the County Assembly Mr. Boaz Okoth alienda na watu saba kwa hiyo ofisi ya Finance Officer na akaweza kuvunja hiyo ofisi akiwa anatoa files zingine akipeleka kwa ofisi yake. So our officers rushed there na wakapata yeye na hao watu wakiwa kwa hiyo wakitoa hizo files kwa ofisi ya county Finance Officer Assembly account finance officer ya assembly akipeleka kwa ofisi yake. So wakati waliona officers aliweza kujifungia kwa ofisi, speaker alijifungia kwa ofisi yake, but alikuwa convinced baadaye akafungua in the morning, akafungua ofisi ya kaletwa hapa kwa DCI kuweza ku investigate tujue kwa nini alikuwa anavunja ofisi usiku. Investigation part inaendelea hapo kwa CID akiendelea kuandikiwa statement. The files zile alikuwa ametoa alikuwa nazo kwa ofisi pale, but we are waiting for the ole in charge ya hiyo ofisi ya kuja athibitishe which ones nini imetolewa kwa ile ofisi yake. The CID office recording statement maliziwa hata kotini na office break hiyo shughuli yake.